wapo pole kama mdau mganyo na viongozi wengine wa dini walikuwepo huko tukaletwa kituoni lakini baada ya kukaa kwa muda mkuu wa OCD alikuwa ametukamata akatuita waandishi wote tulikuwa tumekamatwa akatuambia akutukamata alikuwa ametukamata bali walikuwa wametupa lifti kwa sababu waliona hatuna magari kitendo ambacho katika ukweli kilikuwa cha utendeshaji.